Ebana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, najua utakuwa umekutana na hii story na trend ya sasa hivi inayomhusu Masanja Mkandamizaji pamoja na mkewe Bibi Monica. Sasa hivi kuna story nyingi zinazoendelea kuhusiana na wawili hao waliopotelewa na mwasibu wa kanisa lao la Feel Free Church. Sasa hivi sipo kuhusu kuongelea kifo cha mwasibu wa kanisa lao la Feel Free Church, ila mada yetu ya leo ni kuhusu connection ya Bibie Monica ambaye ni mke halali wa Masanja Mkandamizaji. Sasa ni connection ambayo imetrendi maeneo kote, lakini najua wengi wenu hamjaiona. Sasa connection ni ya moto. Nitaweka linki yangu hapo ya Insta sehemu ya comment. Naomba unifollow afu uje DM, nitakupa connection yenyewe. Sababu siwezi nikaposti hapa kwenye YouTube kutokana na sheria za YouTube. Siwezi nikaposti connection hapa, naweza ikafungiwa YouTube yangu. Lakini connection ni kali, ni ya moto, na uwezi ukapata sehemu yoyote ile. Wacha kufanya ni kusubscribe tu channel yangu, share link hii, comment, like. Afu hapo hapo kwenye comment hapo unaweka link ya Insta yangu, unanifuata kwenye Insta, na kuja pale kama unatoka kwenye YouTube, kama unatoka kwenye Facebook, utaniambia unapotoka afu na kutumia connection. Ya, cha kufanya ni kusubscribe na kushare video hii. Asante.